Na huyu fikra yake kuu ilikuwa ni kwamba mtawala lazima ahakikishe kwamba hakuna raia yeyote ambaye huamua kuvunja sheria za dola na akaachiwa. Maana sababu ya kuvunja sheria za dola na akaachiwa itapelekea dola zima la Kirumi kuondoka. Yaani alikuwa anahimiza sana kwamba maeneo yale yaliyojimega na kutaka kujitawala na yaliyojitawala kabisa, watawala wafanye mbio kwa gharama zozote maeneo yenyewe yarudi. Kwa hiyo siasa za Kirumi zilikuwa na sifa kadhaa. Miongoni mwa sifa zenyewe ni real life ya zama walizonazo. Sifa ya pili, kufocus katika utekelezaji wa kanuni. Sifa ya tatu, wahakikishe wana focus katika country organization, hasa hasa kwa wale ambao kwamba wameshika hitamu za dola. Hapo tulikuwa tunazungumzia siasa za zama za kale, antiquity politics. Tuingie katika middle age politics. Middle age politics ilikuja tofauti kabisa na uhalisia wa antiquity politics. Maana middle age politics walijikuta watu wanaoishi katika zama hizo wametawaliwa na fikra za dini. Ikiwa dini ya mwanzo kuwatawala watu, ni dini ya Masihi. Na dini ya Masihi imewatawala watu hapo alipoamua mtawala wa Roman Empire kuwa ni mwanadini. Baada ya yeye kuwa mwanadini akiwa ni mtawala, tofauti na watawala waliomtangulia, maana wao walikuwa mbali na dini na dini ilikuwa mbali na wao, ikawa amekolewa na dini, akaamua kutumia nguvu za dola kuwalazimisha wote waliomo ndani ya mipaka ya Roman Empire wawe na dini yake, wawe na itikadi yake, waachane na itikadi zote walizokuwa nazo. Maana katika Roman Empire ya enzi hizo walikuweko watu wana itikadi hata za kuabudu mijiti, mawe. Kwa hiyo aliwalazimisha watu wote wawe
wanaabudu kama anavyoabudu yeye. Hivyo ilipelekea raia wa dola hii kwa enzi hizi, middle age, kuuliwa sana. Yeyote aliyekuwa akienda tofauti na mtawala huu kilini, alikuwa nakiona kilichomtoa kanga manyoya. Na watu waliopata tabu sana katika enzi hizi ni wanasayansi. Maana wanasayansi nao walikuwa na power katika jamii kuzungumza mambo. Wasomi walikuwa ni wagunduzi sana, walikuwa wanasikilika na wanasikika ndani ya jamii. Sasa ilipotokeza mtawala wa Roman Empire ameamua kulazimisha watu wawe na itikadi alionayo, ikatokeza mgongano baina ya watu wa dini, yani dola, na wanataaluma, scholars. Sera kuu waliokuwa nayo ni kwamba dola ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dola ni ardhi. Kumbe yeyote aliyekuweko juu ya ardhi inayoitwa ipo chini ya utawala wa Roman Empire alazimika bila masharti kuabudu kama anavyoabudu mtawala. Walipogongana baina ya fikra na sera za mtawala kutaka kuwalazimisha watu, zikaanza kudhihiri secret communities, makundi makundi yenye kujibanza ili ihakikishe haiabudu kama anavyoabudu mtawala wao. Na hapa ndipo ilipozalika Masonic system iliyozalishwa na Gordon Brown. Huu sio wakati wa kuzungumzia Masonic system, tuache kama yalivyo. Itakuja siku Masonic system itabainishwa. Vigogo wa sera za kuhakikisha kwamba dini ya watawala watu ndani ya Roman Empire ni Saint Augustine. Aliandika kitabu fulani akakiita City of God. Humo ndimo alimoweka misingi ambayo iliwalazimu raia wa dola zima la Roman Empire wafuate. Na yeyote aliyekwenda tofauti na misingi iliyokuwemo ndani ya kitabu hicho, City of God, alikuwa akiuliwa moja kwa moja. Na hicho kitabu City of God
ndio ambacho kilichukuliwa kuwa ni katiba ya dola hilo. Baada ya mtawala mkuu kuamua kujiunga na dini, ndani ya City of God, sera za dola ni ardhi ilikuwa inamaanisha kutezwa nguvu. Hakuna ataye miliki ardhi. Ama fikra ya dola kuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala kilichokuwa kikusudiwa ni kwamba usalama na amani ya raia utapatikana hapo mtu atapoamua kuwa chini ya misingi iliyomo ndani ya kitabu hicho. Na wakasema kwamba dola ni haki na ina haki ya kuweko na ina haki ya kusimamia harakati zote, iwe za kidini, za kisiasa, za harakati zote. Na hapa ndipo ilikozalishwa fikra ya kutengeneza dola moja dunia nzima. Kuna mwingine anaitwa Thomas, huyu alikuwa na lengo kuu ni la kuhakikisha kwamba raia katika dola wana tabia zilizo sawa, kuamiliana kwa usawa, na alikuwa apinga masuala ya maandamano na kutokutii kanuni, na alikuwa anasema kanuni ipo juu ya kila mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni haramu kabisa mtu kuenda kinyume na kanuni, na akisema kwamba kanuni lao itafanywa kazi kiuhalisia, basi kanuni hiyo ndio itayo pelekea dola iepukane na ufisadi ndani yake. Hizo ndizo fikra kuu za Thomas. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri utakuta siasa za Kirumi, za Roman Empire, zilikuwa zimezunguka mambo kadhaa katika mambo ambayo walikuwa wanayawekea mkazo. Ni kwamba akili na imani
ni vitu viwili lazima viende pamoja. Yeyote mwenye akili lazima awe na ile imani aliyonayo mtawala. Vinginevyo mtu akienda kinyume, yani hakuamini kama alivyoamini mtawala, hapana budi ila huyu mtu achukuliwe apelekwe hospitali achekiwe. Akikutikana kwamba ana akili timamu na amekwenda kinyume na mtawala kuhusu swala la kuabudu, inaomba afunguliwe mashitaka. Walikuwa wamefocus katika swala zima la kuwaepusha raia wao na matatizo ya baina ya wao kwa wao, bila shaka kwa kutumia hiyo kanuni. Na walifocus katika swala la umoja baina ya watu, ili wapate kuhakikisha kwamba wanafikia ustawi wa jamii. Tunafika katika pwendi ya pili katika Middle Age Politics. Ni pwendi ya Uislamu kama dola. Hapa naomba uwe makini mno. Tunapozungumza Uislamu kama dola, ni tofauti na vijana leo wanavyolichukulia neno hili. Ni sahihi kabisa kwamba kuna zama Uislamu ulikuwa unaishi kama dola, tofauti na zama tulizonazo hizi. Lakini misingi hiyo imejengwa kwa vitu fulani. Vitu vyenyewe ni kwamba watu wafanye dawa, watu wasilimu. Baada ya watu kusilimu, wenyewe wajiamulie kutawaliwa na misingi ya Kiislamu rasmi, na sio kwamba walazimishwe kama ilivyokuwa enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya kikuu, alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kufanya dawa, na watu wakakubali dawa, wenyewe wakachagua kuingiza misingi ya dawa ndani ya maisha yao. Jirani kaingiza dawa ndani ya maisha yake, yule ndani ya maisha yake, na yule ndani ya maisha yake. Wote wakajikuta maisha yao yamefanana, na wakawa wametawaliwa na hukumu zile wanazoziamini, hadi ikampelekea bibi mmoja alizini akamwendea mumewe kinyume. Hapakuwa na mtu maskini aliyeshuhudia zina hiyo, wala mumewe hakujua. Kwa bahati mbaya, bibi huyo akawa ni mjamzito. Akaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuja ajihukumishe, ajitawalishe,
aziingize hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya maisha yake, yeye kama yeye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaona hali yake, akamueleza, sawa, imeeleweka, lakini nenda ukajifungue kwanza, maana mwenye dhambi wa kutoharishwa ni wewe, ama aliyoko tumboni hana hatia. Bibi yule akarudi, miezi 9 ilivyotimia akajifungua, akaja, nimerudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasuli akamueleza, hapana, rudi, maana aliyezaliwa hana hatia. Lau ukiuliwa leo kwa hukumu ya kuzini, tutakuwa tumemnyima haki yule aliyezaliwa. Kanyonyeshe, utapomwachisha ziwa, maswala mengine. Akaenda akanyonyesha miaka miwili. Akarudi. Unaona? Kwa nini huyu alijileta akarejeshwa aende ajifungue? Kitu kipi kilichompelekea baada ya kujifungua arudi tena? Halafu Rasuli akamrejesha, kanyonyeshe, unaona, takriban miaka mitatu. Bado yeye aamini kwamba lazima na hapana budi ahukumiwe na sheria alizokuja nazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo tunapokosea vijana wa enzi hizi. Badala ya kufanya dawa ili watu wenyewe, raia kama raia, wajikubalishe watawaliwe na sheria hizi, tunachotaka kufanya sasa ni kuforce, kutaka kulazimisha watu. Dini yenyewe ya Uislamu inakataa. Nachelea kwenda deep katika kulibainisha hili, maana hapa nilipo lengo langu ni kuwasaidia wanafunzi wenye kusoma elimu ya siasa. Na hili ambalo ninalolizungumza kweli lina uhusiano na hapa, ila sio la kisiasa, ni la kidawa. Na huu sio uwanja wa dawa, kwa hiyo nifuatilie katika mada kadhaa, zipo internet na bado zaendelea, twabainisha swala hili. Kwa hiyo turudi katika pointi hii kwamba Uislamu kweli uliwahi kutawala kama dola, ingawa leo twadai vyengine, na Tanzania eti inasimamishwa dola ya Kiislamu. Hapana, sio pahala paki. Lazima tufanye dawa kwanza. Misingi ya dola ya Kiislamu kweli ni kwamba dini ilisema dini ni dola, na dini ni jamii, na dini ni ibada. Ingawa leo kuna watu wazungumza maneno kama haya haya, lakini ukiwatizama vizuri katika utekelezaji wa nini kinachotakika kwa muumini aliye sawasawa wa Kiislamu, pia wapo mbali kabisa. Kwa hiyo utakuta watu wanasingizia haya wakiwa na malengo yao mengine. Pwendi ya pili katika masuala ambayo Uislamu ulirakiz, ulifanya focus katika utawala, ni kwamba Uislamu ulirakiz katika
fundamental principles na ukaacha principles ndogo ndogo, kwamba hizo watu wa maeneo husika wao ndio watazifanyia kazi kwa mujibu wa mazingira ya maeneo yao. Pointi nyingine ambayo Uislamu ulifocus katika pointi yenyewe ni kuainisha majukumu baina ya raia na jamii yake. Na majukumu baina ya jamii na dola nchi anayoishi. Sasa hizi focus tatu tulizoziashiria zilipelekea wanaharakati wa Kiislamu wakushanye vielelezo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazisomesha katika jamii, ili wanajamii wapate kujua ni jinsi gani wataishi na watawala ni kwamba walikuwa wakiwaeleza kwamba siasa, maana ya siasa katika dola hii ya Kiislamu ni maana ya kusimamiwa mambo ya raia na kuwaelekeza. Na maana nyingine ya siasa ni kusimamisha elimu yao raia wapate kumtambua Mola wao ipaswavo. Na maana nyingine ya siasa ni kwamba siasa ni moja tu ya njia za kuhakikisha kwamba alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinatawala maisha ya kawaida ya raia. Iwe kwa siri au kwa dhahiri, kutokana na hadithi ya Rasul, ittakillaha haisuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, watabbe sayiatan hasanatan tamhua, nafuatisha ubaya wowote ulioufanya ufuatishe jambo jema, maana jema hilo litaufuta ubaya huo. Wa khalliqin nasa bihusnil khuluq, na uamiliane na watu kwa muamala ulio bora. Insha Allah Taala tunasita hapa leo, tunakuombeni fuatilieni hizi ni kozi wala sio mawaidha haya. Lengo ni kukunjua na kuwawekea wepesi wanafunzi walio na matatizo ya lugha vioni kwao, kiasi ambacho kwamba atapokwenda kusomeshwa lugha, atapokwenda kusomeshwa somo hili lugha ya kigeni inompatia tabu, awe tayari ana full concepts ya somo, na mtihani ukija apate kujibu kwa wepesi. Ndio lengo kuu la kusomesha kozi hizi kwa njia ya tuition,
na kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ni mama. Maana wewe ukienda ukisoma computer science hukuwa na ulazima wa kusoma computer science kwa lugha ya Kiingereza. Kwani mchina soma kwa Kiingereza? Soma kwa lugha yake. Ama yeyote atayetaka kuenda kuspecialize katika language, mfano English, lazima atasoma kwa kwa English. Hali kadhalika mwenye kusoma elimu ya siasa, hapana ulazima kwamba asome kwa lugha maalum. Ndio maana tukakunjua tukasomesha kwa lugha wanaoielewa watu, ili kuweka wepesi kwa wale waliokuja baada yetu kujiunga na vyuo. Na haya ndio mabadiliko ambayo siku zote tunayanadi, ingawa hadi sasa hivi kuna watu bado hawakutuelewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha ila anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun, wa salamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.